والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بعد يكون حميد من يزيم سبحانه وتعالى نكمتك يا رحمة نتومي ويتو محمد صلى الله عليه وسلم ومرة نجينة نكفاني زيارة kwenye msikiti huu kwa ajili ya kupeana nasaha na baadhi ya talabatu ilmi wenzangu, ili kupitia kwa nasaha hizo na kuelekezana tuwe umma bora kwa mujibu wa neno la Mwenyezi Mungu aliposema, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. وقال تعالى: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. اللهم اجعلنا منه. كني محاضرة وليو كما بابو تولي تنغزيوا unwani ni asabru. Unwani hii nimefuata ramani ya Imam Nawawi kwenye Riyadhus Salihin alipo itaja hadithi ndefu sana, hadithi ambayo ni maarufu kwa wengi ambao tuko hapa, hadithi inaofahamika, inaojulikana, ishatafsiriwa, ishashereheshwa, lakini kila mmoja ana njia zake na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna utakavyo yafafanua na namna utakavyo yasherehesha, basi bado huwa pana upungufu ambao ni mkubwa kulingamana na maneno yenyewe vile yalivyo. Hadithi hii Waislamu watukufu ni hadithi yenye mafunzo mengi sana, kama ambavyo tutaona kupitia kwa muhadhara wa leo tutakapoashiria baadhi ya mafunzo yaliyokusanywa na hadithi kama hii. Baada dhalika, tuwe ni wenye kuifanyia kazi mafunzo ambayo tumeyapata kwenye maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu watukufu, kwa wale ambao ni talabatu ilmi wenzangu, tunafahamu ya kwamba mawqifu ulama katika Israiliyat, msimamo wa wanazuoni katika habari za Bani Israil, msimamo wa wanazuoni ni kuwa habari za Bani Israil zinagawanyika sehemu tatu. Haya ni kinukuu maneno ya Muhammad Saleh Al-Uthaymeen katika risala yake Usulun fi Tafsir, alipoeleza msimamo wa wanazuoni katika Israiliyat. Msimamo wa kwanza ni habari za Bani Israil zilotuliwa nguvu na Qur'ani ama na hadithi. Hizi bila shaka wanazuoni wameafikiana kwamba ni habari zinafaa watu wahadithiwe, ikiwa kifungu hicho ndio kifungu tulicho nacho leo, kwa sababu hadithi tunayoisherehesha ameipokea Imamu Muslim katika sahihi yake. Kwa ni hadithi sahihi iliyothubutu kutoka kwa Mtume, na twajaribu sana katika masala ya hadithi. Wanazuoni kwenye kutupa faida ni kuwa mwenye kustadili kwa hadithi huwa ana mtizamo mara mbili.
Mtizamo wa kwanza ni kuitizama ile hadithi usahihi wake. Usahihi wake hadithi hii ambayo mimi naitoa mbele ya umma ni hadithi imesihi au ni masala tu kutaka kuchekesha watu na kufurahisha watu ili baraza liwe zuri. Hii si dini ya watu kufurahishana bila ya misingi. Jambo la kwanza, talibu ilmi unaonisikia mwenzangu, hakikisha unapotoa hadithi mbele ya umma umefanya research inayotakiwa kuhusiana na kuthubutu hadithi yenyewe. Baada ushapata usahihi wa hadithi, unatizama yale unaoyazungumza, ile hadithi yaingia kwenye maudhui yako ama haingii. Kwa sababu unaweza ukazungumza kuhusu swala, wewe tutafsiria hadithi za zaka. Ni vitu viwili tofauti. Kwa jambo la kwanza linaloangaliwa ni hadithi kusuhi. Hadithi ambayo tunaisherehesha leo na tunachukua fawaid zake ni hadithi ambayo ni sahihi, rawahu al-Imam Muslim fi sahihihi. Hichi ni kifungu cha kwanza katika habari za Bani Israel. Kifungu cha pili ni habari za Bani Israel ambazo Qur'ani na Sunna zimekataa habari hizo. Ukirejea katika usulu tafsiri ya Ibn Uthaymeen utakuta amepiga mifano ambao unaingiana.